hii debate ya kusema one man, one vote, one kilometer, one word, waje niwaambie wengi wetu wa Kenya, wengi wanaongea habari hiyo hawaelewi hata ni nini. Mimi nikiwa na Senator Fatuma na siku hizo tukiwa na Governor Sakaja, Governor Mutula, tukiwa pia na Senator Aaron Cheruiyot, Senator Malala, siku hizo tulishikana wote tukasema sisi tunataka kuitwa Team Kenya. Na tulijiita Team Kenya kwa sababu sisi kwa Senate iliyopita tulitaka tuonyeshe sura ya Kenya kama ni taifa moja. Tulitaka tusimame, ingawa Nairobi ilikuwa inapata pesa mingi, Senator Sakaja akasema anasimama na Kenya. Ingawa Elgeyo Marakwet ilikuwa inapewa pesa kuliko Isiolo, mimi nikasema ndasimama na wa Kenya. Ingawa Meru ilikuwa inapata pesa, Senator Linturi ambaye ni waziri saizi akasimama na Kenya. Tukajiita sisi ni Team Kenya. Tunataka kupitisha formula ambayo itaunganisha wa Kenya wote. Wa Kenya wengi wanakumbuka nikiongea kwa bunge, nikimwambia speaker wetu Lusaka siku hiyo that don't sacrifice Kenya because there is no other Kenya. Sisi tuko na Kenya moja. Na ningependa kusema hivi, wale ambao wanakaa kwa maofisi Nairobi, ofisi zao iko na AC na wako na maji ya chupa, na hawa wako na chai wanapewa na mandazi, wajue kwamba wako na amani kwa Nairobi kwa sababu watu wa Isiolo, watu wa Wajia, watu wa Mandera, watu wa Turkana, watu wa Tana River, wao they are shielding the enemy who would have come to take over our country. They are the ones who are carrying the burden that would have spoiled our nation. Therefore, even as a cabinet secretary, I have the greatest responsibility. Niko na jukumu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tumetumikia Wakenya wote kulingana na mahitaji yao. Tukisema kila Mkenya ni lazima akuwe mshindi. Wale wanasema ati tuweke pesa mingi pale fulani tuwache pande zingine, hawa ni adui ya umoja wa taifa. Na mimi sina uoga kusema hivyo kwa sababu kulikuwa na wengine hapo awali walikuwa wanasunguka wanasema ati kabila fulani haitakikani kwa kaunti fulani. Lakini saa hii tukisema tuweke pesa Isiolo, saa tujasema tupatie Turkana, Borana peke yao. Isiolo iko na kabila zote za Kenya na kila Mkenya ako na haki kuja kuishi Isiolo. Tukisema tujenge Isiolo, hatujasema tujenge kabila fulani. Tukisema tujenge Turkana, hatujasema tujenge wa Turkana peke yao. Huko Turkana kuna kabila zote za Kenya na kila Mkenya ako na haki kwenda kuishi Turkana. What we want to do as a nation is to make sure we do something called equitable development of our country. Kama Mzee Kibaki angekuwa na mawazo kama hayo ya wenye wanasema tujenge sehemu ingine ya Kenya tuwaje ingine, Mzee Kibaki angeanza ndoto ya Lapset Corridor, angejenga airport Isiolo, angeanzisha Lamu Port, angetengeneza barabara hii yenye imetoka hapa ya kilomita 500 kwa serikali yake, ni ilimalishwa na serikali ya Uhuru ikatoka hapa ikaenda mpaka Moyale. Alifanya hivyo na wazee wetu, Rais Kibaki pamoja na serikali zilizopita imejenga Kenya kila mahali kwa sababu wanaelewa ni nini inasaidia katika umoja ya taifa la Kenya. And I want to assure you the people of Isiolo and the pastoralist areas and the long marginalized parts of our country, as your minister of roads and transport, you will get your fair share of development to make sure that this part of the country is as good as any other part of the country. Na tukisema hivyo, atuseme tunyang'anya mtu mwingine tupeleke kwingine, hapana. Kenya deserves equitable development. Each one of us deserves to be protected. Sasa nyinyi mkiniambia at one man one shilling na barabara inajengwa kwa kilometers, sasa Nairobi
square ya Nairobi ni maybe 15 kilometer square. Pesa na lakini kuna 5 million people. Tukisema tuweke pesa yote Nairobi, barabara ya kutoka Isiolo kwenda Wajia kwenda mpaka Mandera ambaye ni kilomita 750 itajengwa na nini? Tukikawa hiyo ati wao kwa sababu watu ni wachache Mandera tusitengeneze lami ya kwenda huko. I want us to say this for avoidance of doubt. This country shall remain one united nation under one leadership, under one flag, under one anthem and one people. Mumesikia ile yenye mimi nasema? Mumesikia yenye nimesema? Ninasema tutajenga kila mahali katika taifa letu, nchi yetu ikue ni kitu kimoja.